Hello guys, karibu sana to my new channel. Karibu if you are a returning subscriber, if you are new, please karibu tena sana subscribe if possible, kindly subscribe. Inasaidia channel kukua, alafu like the video, also put a comment down below so that you can learn more. Okay, so today I will show you what I ordered versus what I got. Hii ni nguo ambazo nimenunua online for the first time. I've never bought any clothes online, na because of that niko na madam mzuri sana ambaye ameweza kunisaidia nikaweza kuoda hizi nguo. Sawa, so nataka niwaonyeshe tu the way they are, alafu pia niwaonyeshe na bei yake. Na hizi nguo zimetoka maka. Ukiangalia kwa hii nguo imeandikwa Libs Maka. Hiyo ndio kampuni ambayo iko huko. Sorry. Hii ni kampuni ambayo iko huko. Iko Maka kwa sababu my boss she comes from Maka, but we are based here in Riyadh in the capital city. So, nataka kuonyesha zile vitu ambazo nguo zenye nimeleta. By the way, I feel so privileged ku have a boss like that ambao unaweza mtuma kitu alafu anakuletea. In fact, she's the one who chooses for me these clothes. They are nice. They are very, very nice. So, wacha tuende tuanze na hii ya kwanza. Hii ya kwanza ndio hii ambayo tag yake iko hapa. Angalia. Angalia, this is 25 real. Alafu pia iko vizuri sana. Hii inanitoshia tena vizuri sana, and it's warm. Yeah, and ni kama sweater top. Ni sweater top ambayo mi nimeona nimeipenda, yani ndio nimeipenda kuliko zile nguo zingine zote. And then it's checked red and it comes with this trouser. This trouser ya black hii hapa. Hii trouser black pia nayo inanitoshia vizuri, kwa vizuri tena kabisa. And its price is 30 real. Alafu ni ile trouser yenye ina bana mguu chini, sile iko wazi. Sasa unaona ni very very good. Na pia material yake pia iko tena sawa kabisa. Yani I just love this outfit. So, alafu tena bado iko na pocket zake. Iko na pocket zake, ukiwa na baridi unaingiza tu mikono tako vizuri na tuweka hapo ndani. Na we are done with that. Okay, so this I'll put aside, these two. And then I will show you the rest. The rest, I will start with this one. Reason being, pia nimeipenda tena sana. Na nilipenda though imekuja in, it is small. By the way that, the red one nimeonyesha zote ni XL. Na you can see even this one. It XL na price ni 25, but imagine hii ndogo. But don't worry about it also. Ninaweza kuifanya nini? Naweza ipatia mtoto wangu. Unaona? Mtoto wangu unaona kama hii trouser black yenye kwa nimeonyesha mbele. Hii ni XL imeandikwa, lakini top imeandikwa. So hii ni XL, but lakini imagine hainitoshi. Naona ni ndogo though it stretches. Nitajaribu nione kama I can wear it. Kama haiwezi, I will take it to my daughter, haina shida. So na nimeipenda. Nimeipenda tena sana, iko vizuri, iko vizuri kabisa. Yeah, I love it. So that is it. Tunaona iko striped. Iko striped na iko vizuri tena sana. Alafu iko na long sleeve. Alafu hii sweater part imeishia hapa, alafu imewekwa part nyingine hapo ya kufika mpaka chini. Okay, another outfit ni hii, ni jumper na trouser yake, ambaye hii sasa hii nayo ni 60 real. Wow, ni okay, multiply by these pesa na pesa Kenya, you'll see it's more expensive. Mimi kwangu naona ni expensive, ama sijui mimi ndo niko na nini, naona yani ni mu economy. Let me say that ni 60 real, lakini hii ni pamoja na hii trouser like this. Zikaivu nazona zifanani, but ukiangalia on the
on the kofia part from inside, unaona hii inafanana na hii. So it's one cloth ambayo imekuja na that price. Nimependa hii jumper yake, lakini hii trouser ndi ikona tashushi kidogo because it's too big. Ni kubwa sana, hata kama mimi ni mnene, lakini hii ni kubwa sana, but I will work on it because si kuna baridi, alafu unaona iko na hizi mishipi hapa hivi, alafu unavalia kwa nyumba. I'm not going anywhere with it, so I can manage with it, haina shida. And then pia uko kwa kazi, we don't need tight clothes. So hii ingine pia ambayo ni sweater stretch, ambayo pia ni full neck, nilipenda because niliona itakuwa ni nzuri kwa sababu ina stretch. By the way, it's purple in color. Sijui kwa nini hapa inaonekana, kwa picha inaonekana hivyo, but it's purple. Na price yake ni 20. Unaona, price yake ni 20 na bado ni XL. Ni XL lakini imagine, naona ni ka small. I will try to wear them, nijipime juu hata sijajipima, niwaonyeshe jinsi ambavyo iko. Unaona? So yeah, that is it for that top. And then the last one but not least, kuna hii ambayo ni kama overall. Yani hii unavalia tu wakati wote, anytime. Nayo pesa yake ni 49 real. Unaona, hii ni bado ni XL. Yani bado ni nzuri sana, but ilikuja kwa picha tukioda ilikuwa very pink. Nilikuwa najua nitapata pink hiyo ambayo nilipata kwa picha, but imekuja ikiwa a little bit light pink, but it's okay, it's good. Yani iko tu sawa, yani nimeipenda mimi, hata sina shida nayo. Iko hivyo kwa hizo manguo. And then kwa hizi nguo ambazo nimenunua, imagine my boss has surprised me to pay half of the price. Wow, what a blessing. Mnaona, sasa hii nilioda tu mimi nikijua mimi ndo nitalipa, but venye zimekuja ameniambia atafanya nini? Nitalipa nusu ya hizi. Okay, let's wait and see, but her word, I'll keep on it because she has never lied to me and I feel good to have her in my life as my boss. Na si boss wengi ambao wanaweza kufanya jambo kama hili. There are few, I can tell you, there are few because I have many bosses ambao nimework now na wamekuwa zuri wengine kwangu, but I've never ordered anything online na wao. Unaona? So that is it kwa hizi nguo. Then the other thing ambayo nilikuwa nataka niwaonyeshe ndio hii hapa. Hii nayo ni box ambayo nilikuwa nimeletewa kwa sababu iko na nini? Nimenunua hizi nazo ziko kando. Hizi seti nimebaiwa na boss wangu. Hapana, hizi niliorder tu mwenyewe. Na nilifungua nikaangalia kwa sababu ya ile excitement ya kutaka kuangalia vitu ambavyo vinaziko. Let's open and see together. So hii ni karatasi ambazo imeelezea vitu zenye zimekuja, ndio hizi hapa, kwa sababu zingine zilikuwa tu zake, lakini about the candles are mine. Unaona, utaona yeye tulikuwa tumeoda pamoja, but candles I'm the one who paying for them. Unaona? So yeah, so the candles unaona iko 39 real ambazo zilikuwa kwa offer. Let me tell you, kila moja mali umeona pima ilikuwa 39 real, ndio nini? Ndio hizi candles hapa, hizi na ni tatu. So zikiwa ni 39 real, ujue hizi candles they are very expensive, na mimi na sense tuko hivi watu wawili wenye wachani. I love anything that smells good. Hizi candles zinakuanga very expensive. Unaona, for the normal price ya hii candle zinakuanga 110. Sasa kuimagine kuipata na 39 real. Hey,
nilizikimbilia kama ningekuwa na pesa zingine zaidi, yani ningeoda pia zingine, but I think this is enough for it will be for a long time. Na pia nikapenda this one I've shown you, this is vanilla scented. Alafu hiyo ndio nilichagua, na bado nikachagua hii ambayo ni lavender scented candle. Hata hii box yenyewe inanukia vizuri, inanukia vizuri kabisa. Alafu sasa hii hapa ya mwisho, hii nayo ni boss wangu alinichagulia kwa sababu we use it here, tunatumia hapa, na akanichagulia hii, na pia bado naipenda kwa sababu pia hapa inaua inanukianga vizuri, and I love it. So that is it for today, people. Leave a comment and tell me nimekoniwa by the easy 39 times 3. Unaweza angalia ni pesa ngapi. Unaona, and then we didn't pay the fee, transport fee. No, we didn't pay kwa sababu zilikuwa zimepita 100. Anything you order ambayo ilikuwa inapita 100, huko unalipishwa transport ya kuletewa. So I've never ordered anything online, but for the first time nashangata mimi have done it. Na nimependa everything. So ndo hizi kwanza zinyembe hizi hata zimetoka kwa body and bath works, you can see. Na ziko vizuri tu sana. Ziko tu vizuri sana. So that is it. Leave a comment mniambie. Mnapenda nini ama candles zenye mnapenda ziko na scent gani? Na if you nunua wakati mwingine, how was it? Mimi napenda vitu za nukia vizuri. Vizuri tena sana. Okay. Nimeshukuru tena sana. And then please kindly like the video and leave a comment, and then subscribe, share to others. Please kindly. It will help me a lot. It will help the channel to grow. Na mtabarikiwa. Mungu atawazidishia. That's it for today. Aya. Na be blessed. Sauti yangu imekuwa sijui kaa nzuri, because still morning ndo nimeamka. But I think we have managed up to the end. Baraka man.